Wakati vita kati ya Marekani pamoja na Iran na Israel ikiendelea kushika kasi, tumeona idadi ya watu ambao wamefariki dunia kutokana na mashambulizi ambayo yalianza tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026, ambapo zaidi ya Wairani 3300 wauawa katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Mamlaka ya uchunguzi wa vifo nchini Iran imesema kuwa watu wasiopungua 3375 wakiwemo mamia ya watoto wauawa katika kipindi cha siku 40 za vita walivyovitaja kuwa ni vya kichokozi ambavyo vimeanzishwa na Marekani na utawala wa Israel dhidi ya Iran. Mkuu wa shirika la tiba ya uchunguzi wa Iran Abbas Masjed anasema siku ya Jumatatu kuwa vita hivyo ambavyo vilianza tarehe 28 kama ambavyo nimedokeza vilikuwa na nyakati za mateso makubwa pamoja na mshikamano wa kitaifa. Hata hivyo, amebainisha kuwa vifo sana ambavyo vimegonga headline ni kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ali Ayatollah Khamenei pamoja na makamanda kadhaa wa kijeshi, ambayo ilikuwa ni miongoni mwa matukio machungu zaidi ambayo yameathiri kwa kiwango kikubwa wananchi wa Iran. Ameongeza kuwa waliopoteza maisha ni pamoja na raia wasio na hatia, watoto, wazee pamoja na watumishi wa umma. Masjed ameeleza tukio la kushambuliwa kwa shule ya msingi ya Shajareh Taibench katika mji wa Minab kusini mwa Iran kuwa ni moja ya matukio ya kuhuzunisha mno, akisema zaidi ya watoto 160 waliuawa katika shambulizi hilo ambalo lilifanywa na Marekani na Israel. Kwa mujibu wake, takribani 40% ya miili haikuweza kutambuliwa mara ya kwanza kutokana na aina ya mabomu na makombora ambayo yalitumika kuwashambulia. Hata hivyo, timu za wataalamu na uchunguzi wa vifo kote nchini, hasa katika mikoa ya Tehran, Isfahan pamoja na Hormozgan zilifanya kazi kubwa kuhakikisha miili hiyo inatambuliwa na kurejeshwa kwa familia zao. Ameeleza kuwa mikoa yote iliwekwa katika hali ya tahadhari ya juu, huko vifaa, rasilimali na wataalamu wakihamasishwa kikamilifu kukabiliana na hali hizo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa, jumla ya waliopoteza maisha ni wanaume 2875, wanawake 496, huku miili minne bado haijatambuliwa kutokana na ukubwa wa majeraha. Katika mgawanyo wa umri, kulikuwa na watoto wachanga 7 chini ya mwaka mmoja, watoto 255 wenye umri wa miaka 1 hadi 12, vijana 121 wenye miaka 13 hadi 18, watu 969 kati ya miaka 19 hadi 30, watu 792 kati ya miaka 31 hadi 40, watu 639 kati ya miaka 41 hadi 50, watu 267 kati ya miaka 51 hadi 60, watu 163 kati ya miaka 61 hadi 70, na wazee 60 wenye umri wa miaka 71 na zaidi. Aidha, amebainisha kuwa mikoa ya Tehran, Hormozgan pamoja na Isfahan ndio ambayo iliathirika zaidi kwa idadi kubwa ya vifo. Masjed anasema kuwa kutokana na mashambulizi ya awali na uwezekano uliotarajiwa wa vita, shirika hilo lililokuwa na akiba ya kutosha vifaa na maabara ya utaalamu, hali iliyosaidia kuendelea kutoa huduma bila kukwama wakati wowote wa mgogoro. Amesisitiza kuwa iwapo vita vitaanza tena, taasisi hiyo itaendelea kutoa huduma bila kukatizwa na itaruhusu wananchi kukumbwa na changamoto katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi hayo tarehe 28 Februari, yakihusisha maeneo ya kiraia kama shule, hospitali na misikiti, pamoja na kuua viongozi waandamizi wa Iran. Kwa upande wake, jeshi la Iran lilijibu kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi kupitia operation ambayo ilipewa jina la True Promise 4 ama ahadi ya kweli sehemu ya 4, ambalo lilifanya mashambulizi zaidi ya 100 kwa kutumia makombora ya masafa marefu na droni dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Asia ya Magharibi pamoja na maeneo ya Israel. Rest in peace wale wote ambao wamefariki dunia kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Marekani. Lakini tukiwa bado hapo Mashariki ya Kati, pamoja na kile ambacho kinaonekana ni Marekani kuendelea kupambana na Iran hasa kupitia nchi jirani, nchi washirika waliopo Mashariki ya Kati, Umoja wa Falme za Kiarabu umetoa athari za vita dhidi ya Iran, ambapo wameonya pengine huenda kukawa kuna uwezekano wa dunia kuhamia katika matumizi ya yuan kutokana na uhaba wa dola.
Falme za Kiarabu UAE zimemlaumu rais wa Marekani Trump kwa madhara ya kiuchumi yaliyosababishwa na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, wakionya kuwa zinaweza kuanza kufanya miamala ya kifedha kwa kutumia sarafu ya China yuan iwapo benki kuu ya Marekani Federal Reserve haitaanzisha mfumo wa kubadilishana sarafu currency swap line na benki kuu ya Falme za Kiarabu. UAE imeanza mazungumzo na Marekani kuhusu uwezekano wa kuanzisha kinga ya kifedha ili kulinda uchumi wake iwapo mgogoro unaoendelea dhidi ya Iran utaendelea kuzorota katika guba hiyo ya Uajemi. Gavana wa benki kuu ya UAE Khalid Mohamed Balama amewasilisha pendekezo la kuanzishwa kwa mfumo huo wa kubadilishana sarafu katika mikutano ambayo imefanyika Washington wiki iliyopita, akikutana na waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent pamoja na maafisa wa hazina wa Marekani pamoja na benki kuu. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa upande wa UAE uliwasilisha pendekezo hilo kama hatua ya tahadhari, wakibainisha kuwa ingawa taifa hilo halijapata athari kubwa zaidi za kiuchumi hadi sasa, linaweza kuhitaji msaada wa kifedha iwapo hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Mazungumzo haya yanaonyesha wasiwasi unaoongezeka ndani ya UAE kwamba vita dhidi ya Iran vinaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wake na kudhoofisha nafasi yake kama kitovu muhimu cha fedha duniani. Tayari miundombinu ya mafuta na gesi ya UAE imeathirika, huku usafirishaji kupitia meli za mafuta katika mlango wa bahari wa Strait of Hormuz ukivurugika, hali ambayo imekatiza mtiririko muhimu wa mapato ya mafuta ambayo yanalipwa kwa dola za Marekani. Aidha, maafisa wa Marekani wameeleza kuwa UAE imeshiriki kuwa uamuzi wa Trump imeashiria kuwa uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kuishambulia Irani umeivuta nchi hiyo zaidi katika mgogoro huo na kuibebesha hatari za kiuchumi ambazo madhara yake kamili bado hayajajulikana. Iwapo Falme ya Kiarabu itaanza kufanya biashara kwa kutumia pesa ya China yuan, hatua hiyo inaweza kuwa changamoto kubwa kwa utawala wa dola ya Marekani katika biashara kimataifa, hasa ikizingatiwa kuwa biashara nyingi za mafuta duniani hufanyika kwa kutumia dola. Kwa upande mwingine, makamu wa kwanza wa rais wa Iran ameonya kuwa kuzuia mauzo ya mafuta ya nchi hiyo kupitia zuio la Marekani kutaathiri uthabiti wa bei za mafuta duniani. Ifahamike vita vilianza tarehe 28 Februari ambapo jeshi la Iran limeendelea kujibu kwa mawimbi kadhaa ya mashambulizi. Hatua ya Iran ya kufunga mlango wa Hormuz ilisababisha kupanda kwa bei za mafuta duniani na bidhaa zake. Ifahamike tarehe 8 mwezi Aprili, Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran lilitangaza kuwepo kwa makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano yaliyopatanishwa na Pakistan baada ya Marekani kukubali mapendekezo ya Iran yenye vipengele 10. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Iran uliongozwa na spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf, ambao alikutana na ujumbe wa Marekani uliongozwa na makamu wa rais JD Vance mjini Islamabad. Hata hivyo, baada ya saa 21 za majadiliano makali, mazungumzo haya yalimalizika bila makubaliano, kwa Iran ikilaumu Marekani kwa kuweka masharti ya kupindukia, na mazungumzo hayo yalitarajiwa kuanza tena leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2026, lakini Iran ilitangaza kwamba huenda wasishiriki moja kwa moja katika mazungumzo hayo. Tuweke nukta na taarifa hii. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema kuwa Marekani haina dhamira ya dhati katika mazungumzo na taifa hilo, wakisisitiza kwamba Washington itakabiliwa na jibu la haraka na lenye nguvu kutoka kwa Jamhuri ya Kiislamu iwapo itarudia makosa yake ya awali dhidi ya Iran. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa wizara hiyo Ismail Baghai ameeleza kuwa kuna kukinzana kwa kiwango kikubwa kati ya maneno na vitendo vya Marekani, hali ambayo inaonyesha kutokuwepo kwa msimamo thabiti kuhusu mazungumzo. Nikimnukuu, maneno yao hayaendani na matendo yao na Iran itachukua uamuzi sahihi kwa kuzingatia kwa makini maslahi na vipaumbele vyake vya kitaifa. Kauli hiyo inakuja baada ya Marekani kutangaza kuendelea na uzuiaji wa bandari na meli za Iran licha ya tangazo la kusitisha mashambulizi kwa muda wa wiki mbili lililotolewa tarehe 7 Aprili na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa kujibu hatua hiyo, Iran ilitangaza kufunga njia muhimu na ya kimkakati ya mlango bahari wa Hormuz kwa usafiri wote wa majini, wakisema kuwa kuendelea kwa zuio hilo ni ukiukwaji wa masharti ya usitishaji wa mapigano. Jamhuri ya Kiislamu imeapa kuendelea na hatua hiyo ya kufunga mlango huo wa bahari wa Hormuz kwa muda wote ambao zuio hilo bado linaendelea. Aidha, wamekata kushiriki mazungumzo mapya na Marekani hadi pale mfumo wa uelewano wa msingi utakapofikiwa kati ya pande zote mbili.
Nikinukuu, anasema tangu siku za mwanzo za usitishaji mapigano tumekumbana na nia mbaya ya Marekani, kauli zinazokinzana na hatimaye uzuiaji wa kijeshi wa majini. Pia alirejelea tukio la hivi karibuni ambapo Marekani ilishambulia meli ya Iran, hatua ambayo Iran ilijibu kwa nguvu na kuilazimisha vikosi vya Marekani vilivyokuwepo katika bahari ya Oman kuondoka kukimbia mashambulizi. Ametaja tukio hilo kuwa ni ukiukwaji wa makubaliano ya kimataifa ya usafiri wa baharini pamoja na kitendo cha uchokozi zaidi. Afisa huyu pia amekosoa kuendelea kwa ukiukwaji unaofanywa na utawala wa Israel dhidi ya Lebanon, licha ya msisitizo wa Irani kwamba kusitishwa kwa mashambulizi kunapaswa kuhusisha maeneo yote bila ubaguzi. Akizungumzia madai ya Israel ya kujilinda, Bagai anasema huu ni mfano mwingine ambapo upande wa pili unahamasisha lawama na kuficha mapungufu yao. Kuhusu uwezekano wa kuendelea kwa mazungumzo na Marekani, wamesema bado hakuna uamuzi ambao umefikiwa kuhusu duru ambayo inafuata. Ameongeza kuwa Iran haiwezi kusahau gharama kubwa walizozipata kutokana na ukiukwaji wa ahadi za Marekani hapo awali, nikimnukuu, hivyo tunaendelea kuwa macho dhidi ya njama za adui na hili ni jukumu la timu ya mazungumzo pamoja na taasisi zote za Iran. Marekani inaendelea kung'ang'ania makosa yake na inapata majibu yale kama ambayo wamewahi kutokea hapo awali. Aidha, ameeleza kuwa kutokana na ukosefu wa uaminifu kati ya pande hizo mbili, Iran haina matumaini makubwa kuhusu mazungumzo, bali wanachukua mtazamo wa uhalisia na kwamba wapo tayari muda wote kuingia katika eneo la mapambano. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.